Ripoti ya mkaguzi mkuu Edward Ouko imedhihirisha kuwa huenda bilioni 3.3 zilizotumiwa vibaya katika ununuzi wa ardhi ya Ruaraka ya shule ya upili ya Ruaraka na ile ya msingi ya Drive-In. Kulingana na ripoti hiyo, maafisa wakuu wa serikali walihusika katika sakata hiyo ya ardhi, jambo ambalo litafanya uchunguzi kuanzishwa upya kuhusiana na sakata hiyo. Irene Mwangi anaarifu. Ubadhirifu wa mali ya umma katika ununuzi wa ardhi ekari 13.7 ya shule ya msingi ya Drive-In na shule ya upili ya Ruaraka kwa mara tena umeibuka. Mara hii ikiwa ripoti ya ukaguzi katika tume ya kitaifa ya masuala ya ardhi nchini NLC iliwasilishwa na mkaguzi wa mali ya umma Edward Ouko, ambayo ilidhihirisha kwa huenda pesa za mlipa ushuru zilifujwa katika ununuzi huo. Ripoti hiyo hata hivyo haijabainisha kwa uwazi ikiwa shilingi bilioni 1.5 zilizolipwa kwa mwanabiashara Francis Mburu anadai kumiliki ardhi hiyo zililipwa kisheria. Zaidi, mkaguzi mkuu Edward Ouko anadai kuwa huenda 15% ya shilingi bilioni 3.3 zilizolipwa kama ada ya fidia zililipwa kimakosa. Fidia hii kwa kimombo disturbance allowance hulipwa pale ambapo mmiliki ardhi amekuza ardhi hiyo kwa kuunda miundo misingi au amekuwa akitumia ardhi hiyo. Utafiti uliofanywa na taasisi za kukadiria ubora wakati ambapo waziri Fred Matiang'i alikuwa waziri wa elimu ulibaini kuwa ardhi ya Ruaraka ni ardhi ya serikali na hivyo basi hakupasi kuwa na malipo yoyote. Alikuwa mwenyekiti ya tume ya kitaifa kuhusiana na masuala ya ardhi nchini, Mohamed Suzure, hata hivyo alidai kuwa ardhi hiyo ni ya kibinafsi na kuidhinisha mwanabiashara Francis Mburu kulipwa kitita cha shilingi bilioni 3.3. Kufuatia ripoti ya mkaguzi mkuu Edward Ouko, ripoti hiyo ya ukaguzi ya tume NLC huenda ikawasilishwa bungeni kwenye kamati ya masuala ya ardhi inayosimamiwa na mbunge wa Unguja Opiyo Wandayi kubaini mbivu na mbichi. Si mara ya kwanza bunge kulipiga msasa swala hili. Hapo awali kamati ya seneti kuhusiana na mali ya umma ilichunguza umiliki wa ardhi hii na ripoti yake kupendekeza kuchunguzwa kwa waziri Fred Matiang'i, katibu wa kudumu Belio Kipsang, mwanabiashara Francis Mburu na mwenyekiti wa tume NLC Mohamed Suzure. Some of the claims. Kamati ya seneti inayoongozwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang ikibaini wazi kuwa huenda serikali ilihadaiwa katika ununuzi wa ardhi hiyo ya Ruaraka inayostahili kumilikiwa na shule ya msingi ya Drive-In na shule ya upili ya Ruaraka. Hata hivyo, bunge la seneti mwaka jana litupilia mbali ripoti hiyo. Ruaraka, those who are tired, fed up with corruption and impunity in this republic, Mr. Speaker, that you rule that on this particular motion, voting be manual. Kamati ya bunge la kitaifa kuhusiana na ardhi inayoongozwa na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kitui Rachel Nyamai, katika udadisi wao ulibaini kuwa kipande hicho cha ardhi cha Ruaraka huenda kilikuwa cha kibinafsi. Wabunge wa chama cha Jubilee wanaojulikana kama timu Tangatanga wakiahidi kuchukua nafasi hii kumnyorosha waziri Fred Matiang'i ambaye anadaiwa kuhusika katika sakata hii. Kwa awamu nyingine tena, bunge limepewa fursa kubaini ukweli kuhusiana na sakata ya ardhi ya Ruaraka iliyonunuliwa kwa shilingi bilioni 3.3. Kamati ya bunge kuhusiana na mali ya umma inayoongozwa na mbunge wa Unguja Opiyo Wandayi ikipewa kibarua cha kubaini ukweli wa mambo katika sakata hii ya ardhi. Irene Mwangi, KUTV, eneo la Ruaraka, kaunti ya Nairobi.